kama unaongea Kiswahili, nikisema neno M-Pesa, najua unaelewa maana yake. Ni kwamba ni mfumo tu ambao unakurahisishia kutuma na kupokea hela kwa njia ya simu kirahisi, si ndio hivyo? Mfumo huu unaenda kwa wakala anakuwekea hela kwenye simu, kutoka kwenye simu unaweza kulipia bili au kuwatumia rafiki zako. Simple kama hivyo. Sawa. Sasa mwaka 2014 kuna watu walitaka kufanya hicho ambacho M-Pesa imefanya, lakini walikuwa wanataka kukifanya kwa njia ya blockchain. Sawa. Na kama unajua blockchain, huenda umeisikia kutoka kwenye Bitcoin. Nikisema Bitcoin inamaanisha nini? Bitcoin ni digital currency, kwamba ni pesa ya kidijitali. Navyosema pesa ya kidijitali inamaanisha nini? Ni kwamba ni pesa ambayo hatuioni, lakini ni pesa ambayo inapatikana kwenye blockchain. Sawa. Sasa kuna watu walitaka kuchukua vitu ambavyo vipo kwenye blockchain na vitu ambavyo vilikuwa kwenye mfumo wetu wa pesa wa kawaida, na kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina utamu kwenye kila sahani yao, alafu wapate kitu kimoja ambacho kitakuwa decentralized pia, lakini itakuwa ni stable. Kwa nini nasema stable? Yani stable, imara, ayumbi. Sawa, tukiangalia Bitcoin kwa mfano, Bitcoin tunavyoijua, huenda juzi ulisikia Bitcoin moja inauzwa $30,000. Leo kalala, ukaamka, kesho ukakuta Bitcoin hiyo hiyo moja inauzwa $60,000. Kwa hiyo, na tena, au ilikuwa ni $60,000, kesho unaamka ikawa ni $40,000. Kwa Bitcoin inashuka na kupanda thamani kwa kasi sana. Unaona? Sasa, ilileta changamoto moja kwenye internet. Ni kwamba watu waweza kufanya biashara huku wakitegemea kitu ambacho kinashuka na kupanda kwa kasi sana. Unaona? Walihitaji kitu kimoja ambacho thamani yake angalau itaendelea kuwa vile vile kadri siku zinavyozidi kwenda. Sawa. Na namna kutafuta hichi kitu ambacho kitakuwa kina thamani ile ile, ndio likaja wazo la kutengeneza vitu ambavyo vinaitwa stable coins. Kwa Kiswahili ambacho sio sanifu, labda ningesema ni coin ambazo ni sijui imara au ni ziko pale pale. Sawa. Kwa hiyo hapo ndo tukapata Tether ambayo inajulikana kama USDT kwa wengi wanaoijua. Kwa hiyo nini maana ya USDT? Ndio hiyo ambayo nimekuelezea hapo. Ni coin ambayo thamani yake, sawa, inaenda inalingana na dola. Sawa. Coin ambayo thamani yake inalingana na dola, na hiyo coin inakuwa inatolewa na kutembea kwa mfumo wa blockchain kama watu wengi tunavyojua. Sawa. Kwa hiyo sasa, je, Tether inazalishwa na kina nani? Sawa. Of course Tether ni product ya kampuni moja hivi ambayo yuko Italia. Sawa. Kampuni mama ya exchange moja maarufu sana. Unaona, wakaamua wao kuunda stablecoin. Sawa, ndio hii ambayo tunaiona hapa. Sawa. Je, inafanyaje kazi? Sawa. Kutoka kwenye concept ya M-Pesa na Airtel Money na Tigo Pesa. Nikiongelea hivyo vitu vitatu, kwako tayari ushajua kwamba hizi ni pesa, lakini zinatembea kwenye network tofauti. Sawa. Kwa hiyo Tether pia iko hivyo hivyo pia. Pia Tether na yeye inapatikana kwenye vitu kama M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Nikisema hivyo namaanisha nini? Tether inakuwa issued. Nikisema issued ni kwamba inatengenezwa alafu inasambazwa kwenye network ambazo ni blockchain. Sasa hizi blockchain ni nyingi sasa hivi. Blockchain zipo nyingi sana. Kwa mfano kuna Ethereum, kuna BNB, Solana, Algorand. Iko kwenye Bitcoin, iko kwenye Bitcoin pia, unaona? Sawa. Kwa ipo sehemu nyingi sana hiyo Tether. Sawa. Kwa hiyo nini labda unahitaji ili uweze kuitumia sasa hivi? Kwa kweli, kwa haraka haraka unahitaji wallet. Sawa. Kwa mfano Trust Wallet. Sawa. Au unahitaji exchange. Sawa. Exchange pia zinakupa wallet. Kwa mfano kama unatumia Binance anakuofa wallet automatically. Sawa. Na unahitaji sasa hizo Tether. Kwa mimi na wewe retail wa kawaida, hatuwezi kupewa Tether moja kwa moja, kwa mara nyingi sisi tunazinunua kwa watu. Sawa, au exchange moja kwa moja. Lakini kwa watu wenye pesa nyingi, kuanzia labda $100,000 na kuendelea, hawa watu wanaenda kwa kampuni ya Tether yenyewe, ambao wakifika huko wanakuwa issued sasa hizo Tether. Kwa hiyo wao wanabadilishana,
wanawapa cash, wanatoa cash kwa ile kampuni kama wewe ambavyo unatoa cash kwa wakala, sawa? Alafu hiyo kampuni inawatumia hizo tether, sawa, kwenye wallet zao. Kwa hiyo ni vile vile wewe ambavyo unafanya kazi kwa wakala, unaona? Hiyo ndio njia rahisi ya kuzipata, lakini kwa Tanzania hapa njia rahisi ya kuzipata ni kwenda kwenye exchange au kutumia vitu kama peer to peer. Kwa hiyo unabadilisha hela yako ulionayo M-Pesa, Tigo, wapi, alafu unatumiwa kwa USDT. Sasa USDT, sawa, kitu ambacho naamini umesha note kutoka kwenye maongezi yangu ni kwamba tether, bei ya tether inalingana na US dollar, sawa, inalingana kabisa na US dollar, au inaweza kutofautiana kwa kiasi kidogo sana. Kwa mfano kama sasa hivi hapa ilipobadilika, imetofautiana kwa hela ndogo sana, sawa. Na hiyo ndio ilikuwa maana kubwa ya kwamba tulikuwa tunataka kwenye blockchain tuwe tuna kitu ambacho tunaweza tukafanya malipo tukatumiana na watu, lakini thamani yake haibadiliki haraka, sawa. Kwa tukiongelea umuhimu wa tether, faida zake ni kwamba ni rahisi zaidi kutumia, sawa. Ni rahisi, kwa mfano kama unataka kumlipa mtu, utamlipa mtu kwa kitu ambacho kita maintain thamani yake baada ya siku tatu, baada ya siku nne, sawa. Alafu tether ni njia rahisi sana ya kutuma pesa. Kwa mfano una ndugu yako yuko Ulaya au wapi, sawa, naamini kuliko kutumia application au system zozote zile zilizopo, sawa, ni bora akakutumia kwa cryptocurrency sasa hivi, akakutumia kwa njia ya tether, sawa. Hii inaweza kuwa ni njia rahisi zaidi, haina mlolongo mwingi, unaona, sawa. Alafu pia ina support blockchain, kwa hiyo unaweza kwa exchange, unaweza kununua meme coins, unaweza kununua bitcoin, yani matumizi yake ni endless kwa kweli, na watu wanazitafuta siku zote. Hata kama unazo tether, ni rahisi zaidi ukamuuzia mtu na vitu vingine, sawa. Moja ya disadvantages zake ni kwamba inahitaji wallet, na tunajuana wale vichwa vibovu unaweza kusahau nani private nani secret keys za wallet yako, kwa hiyo ikala kwako tether zako zikapotea, sawa. Wenda mda mwingine mtu akikutumia tether za wizi unaweza kuwa blocked, kwa sababu hizi zinakuwa issued na kampuni moja, sio kama bitcoin ambayo zinajitengeneza tu zenyewe kwa mining, lakini tether zinatengenezwa na watu, sawa. Kwa hiyo turudi kwenye mitandao, nimeongelea tether inahitaji mitandao, kwa hiyo inahitaji blockchain ili ifanye kazi. Blockchain ndio hizi nilizokuelezea hapo mwanzo. Je, blockchain ipi ni popular? Blockchain ambayo ni popular kuzidi zote ni Tron. Tron wanakaribia tether ambazo zenye thamani ya dola bilioni 61, sawa, ukilinganisha na thamani ya mzunguko mzima wa USDT ambao ni inakaribia na dola bilioni 118. Kwa hiyo kwa Tron tu peke yake, Tron ina contribute karibia nusu ya mzunguko mzima wa tether upo kwenye Tron. Kwa nini Tron? Hapo tunakuja sasa njia ya kuchagua network ambayo wewe utataka kutumia tether hapo, unaona? Njia rahisi zaidi ya kutuma tether ni kwa Tron. Kwa sababu gani? Tron ana gharama rahisi kuliko blockchain nyingine. Nikiongelea blockchain hapo namaanisha unaweza kutumia vitu kama Ethereum, Solana au Tron, sawa? Lakini Ethereum na Tron ndo ambazo zinatumika sana. Pia Tron ndo ambayo ina USDT nyingi, mzunguko kupo mwingi sana, unaona. Tukiangalia kuna blockchain mpya kwa mfano kama Tron Network the open network, leo hii wametangaza kuwa USDT kwao zimefika USDT dola bilioni moja. Kwa hiyo bado sana kuelekea kwenye bilioni 61 ya Tron. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa introduction yangu ya tether. Kama una swali ambalo labda nimesahau kuelezea, weka hapo kwenye comment section, nitakujibu, nitatengeza video mpya. Asante sana kwa kuangalia. You can share and subscribe.